Yani wapi ndo hapa? Huko baba. Huko. Tondoke. Hata karatibu baba nyamania. Ndoi. Eh baba. Nini tena sasa? Vipi? Hiyo mimba ya nani? Hiyo si mimba yako hiyo? Hebu ndoleni uchafu mimi naweza ngazana mwanao. Na kuachia huyu mtoto. Asa mimba inalazimishwa nayo ni achie. Nakuachia mtoto. Nenda kwa baba yako. Nakuachia. Nenda kwa baba yako Mr. King. Nenda kwa baba yako. Achana na mimi. Yaani mwanangu tuonemo anakaa. Oya kiuto. Yaani kwa ile tumbo hii sivyo kwa kubwa kwa maximum kama sio 6 7. Ndio dawa yao. Nilikwambia mimi. Wewe demu unamtaka yeye. Demu unamtaka yeye. Bora kelele nyumbani kwangu. Bora kelele vita. Shida nini? Sisi tumekula chakula chako huu. Eh. Unapenda nikuepo. Mambo mnaniacha. Wewe ulikataa hiyo mimba. Sasa endelea kulia hapo nikutoe na matako. Matako. Bora hata hii inanitosha. Matako tena. Ah.